Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hiyo na wewe unarudisha wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umeona Uislamu hapo? Si umeona? Nisikilize, wengine wanasema ndio, yawezekana una masikio sawa sawa. Basi tusikilize historia ya Uislamu. Kwanza kabisa tunapaswa kufahamu ya kwamba Mtume Muhammad ni Mwarabu wa kabila la Kikureish, na baba yake alizaliwa mwaka wa 445 AD na alikuwa ni mtoto wa 12 kati ya watoto 14 wa mzee wake. Nabii Muhammad alipokuwa na umri wa miaka 38 ndipo alipoanza kujitenga na wenzake na kwenda kwenye poli, sehemu tulivu, na polini huko akatafuta pango katika Jabali la Hira, akaingia humo akawa kikaa humo, na ndipo alipotokewa na mtu asiyemfahamu na akimwamrisha kusoma. Lakini mtume akasema sijawahi kupata kusoma au kujifunza kusoma, lakini yule mtu alimlazimisha soma tena, akasema maneno yale yale ya kwamba hajawahi kusoma. Na yule mtu ndipo alipomkamata na kumbana akamwambia soma ikra bismi labik, ambayo ni Qur'ani 96. Akamsomea aya ya kwanza paka ya mwisho huyu mtu aliyekuwa amembana, na ndipo Nabii Muhammad naye akaweza kuisoma hiyo aya. Na alipotoka mle pangoni sasa akarudi nyumbani akamsimulia mke wake Bi Khadija, na ndipo mke wake akamwambia jitabirie wewe ni mtume. Lakini haikutosha, akaenda kumsimulia Mr. Walker, Walker naye akamwambia jitabirie wewe ni mtume. Na ndipo sasa tunaona katika tarehe 17 ya mwezi Ramadhani ndipo akaanza kupokea wahyi, na kwa mjibu wa Qur'ani sura 12 suratu Yusufu juzu ya 12, yes, aya 19 na 20, kwa maelezo ya chini ya fasiri ya Abakal Fasiri inasema ya kwamba Uislamu umekuja na Nabii Muhammad miaka 400 baada ya utumwa, lakini Uislamu rasmi umeanza mwaka wa 612, na Muislamu wa kwanza kusilimu alikuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Qur'ani 6 aya 14. Msomaji nisomee hapo haraka tuende tuone Muislamu wa kwanza kusilimu. 6:14 ndio 6:14 Qur'ani ndio. Naam, anasema anasemaje? Sema Muhammad. Je, ndio nifanye Mola wangu aliyekuwa Mwenyezi Mungu, ndio ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, ndio naye hulisha wala halishwi. Sema Muhammad. Sema. Hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Akaamrishwa kuwa wa kwanza katika wenye kusilimu. Na nikaambiwa watosha msomaji, muda wetu hautoshi sana, mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Assalamu alaikum, Mungu awabariki. Amen. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naam, je, wajua kwamba katika semina hii ya AMR tumefundishwa Kiarabu? Nimlete kwenu Osazi Daniel Saiz kwa ajili ya lugha ya Kiarabu. Karibu sana. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Sasa sikiliza. Unaposema waalaikumsalam. Namleta mwingine hapa, mtu ambaye anakuja kutuelezea kuhusiana na AMR na utume. Ndugu Crow ikamgisha kutoka kwenda, karibu. Ifatayo ni AMR na utume. Tunaipata wapi? Katika Biblia. Msomaji katika kile kitabu cha Marko sura ya 6 fungu lile la 34. Msomaji.
Marko sura ya sita na lile fungu la 34. Marko 6:34, Biblia takatifu, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema. Ndio. Wage watu hawa. Kitabu cha Marko sura ya 6 fungu la 34. Anasema, ndio. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu. Ndio. Akawahurumia eh, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Ndio. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Kwa nini kuwe na AMR? Ni kwa ajili ya kwenda kuwaokoa wenzetu ambao wamezagaa kama wasiokuwa na kiongozi wa kuwaelekeza katika njia iliyo sahihi. Na Yesu Kristo alipowaona akawahurumia, akawaona wanahitaji kuwa na kiongozi. Na AMR kwa kuwaona makamanda ambao wanahitaji mafundisho, ndipo ikahitajika watu ambao wametajwa kwenye Korani tukufu sura ile ya 3 aya ya 52. Korani 3 aya ya 52, wakahitajika watu waliotajwa katika hicho kitabu. Korani tukufu aya 3 aya ya 52. Hastu billahi minnai shaitani lajim. Bismillahirrahmanirrahim. Isa alipohisi kuwa kati yao. Isa alipohisi kati yao. Pana ukafiri alisema. Ndio. Nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Eh. Wanafunzi wake wakasema. Wakasemaje? Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wale waliokuja kuchukua semina ma AMR ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu kwenda kuwatafuta watu wake kuwaelekeza katika njia iliyo sahihi. Bwana akubariki sana. Na mhoja mbalimbali za kuhusiana na Uislamu za zafundishwa katika semina hii. Anam ikumbuke kuwa baadhi ya kuna hoja mbalimbali ambazo zimekuwa na tumekuwa tukizisikia kwamba Waislamu labda ndio wanaoruhusiwa kuchinja tu, au je Yesu ni Mungu au sio Mungu, na hoja kadha wa kadha. Na mnimlete kwenu Timotheo Nzanie kutoka Kanyamahela atuletee baadhi ya hoja ambazo tumefundishwa ili kusudi tuweze kusikia. Karibu sana ndugu Timotheo. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Baadhi ya hoja za ndugu zetu kwa kanisa ama challenge kwa kanisa, moja wapo ni challenge kwamba sabato ilibadilishwa na kurudi Ijumaa. Hoja hiyo kwa mujibu wa vitabu vya Qur'ani na Biblia, hoja hiyo inabaki kuwa imara kwamba sabato haijabadilishwa. Hoja wanaitumia kwa Ibrania 4. Msomaji nipo. Aha. Ndio. Wanajengea hoja kwa kuanza na Ibrania 4, teremka. Waibrania 4. Naam. 4 ngapi msomaji? Ine 4. 4 na anasema. Ndio. Kwa maana amenena siku ya 7. Eh. Mahali fulani hivi. Nenda 7. Saba anasema na aweka tena siku fulani akisema akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii leo kama inavyonenwa tangu zamani. Baada ya muda mwingi hivi leo kama ilivyonenwa wapi? Zamani. Kwa hiyo hiyo siku anainena ilinenwa zamani inaitwa leo. Hiyo leo ni ipi? Ni sabato ilibadilika au hiyo leo bado ni sabato? Nenda Kutoka 16:25. Kutoka 16. Ndio. 16:25. Ndio. Naam, 16:25 Biblia takatifu inasema. Naam. Inasema, nanukuu mwenyewe. Musa akasema, kuleni hiki leo, maana leo ni sabato. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunaona leo, bado hiyo leo inaitwa siku ya nini? Ya sabato. Lakini je, Korani inazungumza nini kuhusu habari hiyo? Nenda Korani 4:47. Mbaraka fasi. Soma tafasiri ya Sheikh Farisi chapa 8. Korani 2. Korani 4:47. 4:47 Qur'ani. Ndio. Tuvumilieni shehe. Haraka haraka.
au ni nukuu mwenyewe tu huku. 4 na Qur'ani 4 ndio ngapi na nukuu mwenyewe sasa inasema aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yale nani kabla tujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni kama tulivyo warani wale walioharifu utukufu wa Jumamosi na ni amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa. Haleluya. Kwa tunaona bado Qur'ani inasisitiza kwamba Jumamosi ni amri ya nani? Je, anasema walilaniwa. Ni kweli walilaniwa, nenda 265 Qur'ani. Haraka sasa. 265 Qur'ani. 265 Qur'ani. Eh. Aya yenyewe nimeshaipata. Teremka naye. Anasema. Ehe. Na kwa yakini mumekwisha kujua habari wale walio asi miongoni mwenu. Mmesha kujua habari za wale asi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu. Ehe. Kuheshimu Jumamosi. Ehe. Basi tukawaambia kueni manyani wadhalilifu. Mnaona sasa mpaka walidani wakawaambia wawe manyani nini? Maliza haya ya 56. Anamaliza anasema kwa hiyo tukaifanya adhimu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao. Ikawa ni onyo kwa waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao. Ikawa ni onyo kwa walio katika zama zao na waliokuja nyuma yao. Waliokuja nyuma sasa ambao itakuwa iwe ni onyo wasivunje sabato ni akina nani? Nenda sasa 62:3 tunapoenda kumaliza. Haraka. 62:3. Qur'ani. Mhm. Na mwanasema. Stina mbili tatu anasema. Na amemleta kwa wengine miongoni mwao. Anamleta mwingine miongoni mwao. Walio bado kuungana nao. Walio bado kuungana nao. Nao ndio sisi Waislamu. Walio kuja wapi? Walio kuja nyuma. Haleluya. Ndio. Hoja nyingine ya mwisho ni jinsi kwamba kwa nini tunaimba. Kwamba tumekatazwa kuimba na hoja hiyo hatutaisoma ila wanatumia katika Amosi 5:23. Sasa majibu yanapatikana wapi? Yanapatikana katika kitabu cha maisha ya Muhammad ukurasa 31. Msomaji wangu haraka. 31. Maelezo yanasema. Mtume alifurahi nama anasema. Ajabu iliyokuwa kubwa ni kuwa huyu Mulim hakusilimu mpaka kufa. Kazia hapa usomaji wangu. Kumbuka zaidi ilani aliyoitendewa. Anzia kwenye kanukuta hapa au ni nukuu mwenyewe. Mtume alimwamrisha shairi. Alimwamrisha shairi wake. Kumwamrisha si ni amri kuamrisha. Aha, kaamrisha mkubwa kabisa aitwaye Bwana Hassan bin Talbin. Amsifu kwa nyimbo hiyo nzuri. Amsifu kwa nyimbo nini? Na ndefu. Inasemaje? Akamsifu. Katika beti zilizomo katika nyimbo hizi na hii. Zinasemaje? Anasema hivi. Tunaenda kuimba. Lau kama angekuwa mwema, mimi ningeimba. Sabato ya Bwana ni nzuri sana. Sabato ni nzuri. Akamaliza akasema, turudie. Lau kama mema umweke yoyote. Akaimba akasema akamwambiaje? Akamaliza akamwambia. Mtume alifurahi na nyimbo hii. Mtume alifurahi nyimbo hii akasema, acheni watu waimbe. Akamwambia acheni waimbe. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Okay, asante. Hiyo ni miongoni mwa hoja ambazo zimefundishwa katika semina hii ya AMR Nyakanazi. Naam, sasa mbele yenu nakwenda kumletea mtu ambaye anakwenda kutupatia historia ya Uislamu. Ilianza wapi? Ilianza lini na ilianzia wapi? Na nani mwanzilishi wa Uislamu? Karibu sana. Ndugu Mark Shikoni kutoka Chato Mishe. Ni kwa ufupi. Mko mtu na mtu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ila mkiwa katika hali ya muendelezo mtu na bashasha, unamtakia heri, unasema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hiyo na wewe unarudisha wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umeona Uislamu hapo?
Sumeona nisikilize, wengine wanasema ndio, yawezekana una masikio sawa sawa. Iko hivi. Tafasili yake mtu akisema asalamu alaykum, asalam, asalam ndio ninachozungumza. Tuko sawa sawa? So wa Islam, asalam. Yaani maana yake amani iwe nawe. Na wewe unasema wa alaykum salam, iwe nawe pia. Lakini ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, maana yake amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe. Umelefusha sasa kwa ufasaha wa kumtambulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake wewe utakachokifanya ni kurudisha wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, iwe nawe pia. Tuko sawa sawa? Ni nzuri ni mbaya? Nzuri. Utarudia kusalimiwa asalamu alaykum, useme wa alaykum Kristo, utarudia? Usirudie, utakuwa umekosesha nafasi. Kuna wenzetu Waarabu wanatumia salamu hii kwa lugha ya Kiarabu, lakini ni Waadventista wa Sabato. Usisemu katumia hiki Kiarabu maana yake umejiungamanisha na upande wa pili. Hapana, ni usahihi katika lugha ya Kiingereza, God is good. Unasema ni hivyo hivyo, lugha zinaenda zina change. Ukifika Walabuni hautasikia tumsifu Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Utasikia tu asalamu alaykum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe. Iwe nawe pia. Wa alaykum salam. Salam sio Uislamu. Wa alaykum, wa alaykum, wa alaykum salam. Wengine wanalazimisha wa alaykum salam. Hapana. Asalamu alaykum, wa alaykum salam. Msalam. Tuko sawa sawa? Basi tunaingia kwenye lugha yenyewe sasa. Unayapataje maneno haya kuyatamka vizuri? Nisikilize vizuri. Watoto wanapiga kelele na hao ndio wanatakiwa waelewe vizuri. Wakati mwanzo wa irabu na silabi za Kiarabu, tunaanza na herufi moja inaitwa alif. Twende vizuri. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha, ha, ka, ka, dali, dali, da, da, ra, da, sin, sin, shi, shi, swad, swad, twa, twa, dhwa, dhwa, hain, hain, ghain, ghain, fa, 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 kaf, kaf. Ukisema kaf na kaf unaibana, kuna kafu ya kiu na kafu ya kutoka hapa. Kafu ya sio ile ya chama fulani. Ni tuko kwenye mazungumzo ya Kiarabu. Sawa sawa. Tuko sawa sawa? Tunaendelea. Nilindie dakika zangu. Mimi naona darasa wametabasamu hata kuelewa. Tuendelee. Tunaanza upya. Kiarabu waga kidandiwi dandiwi kwa sababu kina usahihi fulani. Ukishajua hivi hata kama ni mwimbaji hautasumbuka kutaja herufi kwenye kwaya. Tunarudia. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Tha. Ta. Jim. Jim. Ha. Ha. Ka. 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 Ha. Ha na ka ni tofauti. Tuko sawa sawa? Mtawapigeni mikwenzi. Tunarudia. Mbona hapo tunachanganya? Tukimaliza ka tunaendelea. Alif. Alif. Jim. Jim. A a alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Tha. Ta. Jim. Jim. Ha. Ha. Ka. Ka. Da. Da. Za. Da. Ha. Da. Ra. Da. Za. Da. Sin. Sin. Shin. Shin. Swadi. Swadi. Vwadi. Vwadi. Twe. Twe. Zwe. Zwe. Ain. Ain. Rain. Rain. Fe. Fe. Ka. Ka.